Na wa Kenya walioathirika na ugumu huu wa usafiri wa umma. Pengine ndugu yangu ujitambulishe, unaitwa nani na unatoka maeneo gani? Mimi najulikana kama David Maluki na kama maeneo ya Nyali. Na kusema ukweli leo nimetembea we kutoka Nyali mpaka hapa CBD. Naona serikali na hao jamaa matatu wajaribu sana wavishe matatu barabarani, kwa sababu inatuumiza sana. Karibu leo nifutwe kazi bana. Leo pengine bwana Maluki, yes, athari hii ya mgomo wa Kenya walijua kitambo, ama wenye sekta ya matatu walielezwa kitambo na wizara ya uchukuzi pamoja na wizara ya usalama kuwa Jumatatu wanahitajika wao magari yao yamewekwa vidhibiti mwendo na kuweka zile sheria ambazo zimepewa lakabu kuitwa sheria za Michuki. Wewe kama Mkenya unalipi kuambia la hawa watu wenye sekta ya matatu? Wajua shida yetu sisi kama Wakenya ni watu wa kupuuza. Tuliambiwa hili na lakini tukasema acha tu. Ndio tunaitanga testing the water. Sasa hawa Wakenya walikuwa wanangojea waone hii kitu ni kweli iko ama ni uongo. Sasa ningependa kuambia Wakenya ni kwamba wasipuuze mambo. Wakiambiwa kitu wafuate na wafanye wakati huo. Nini ya hapo kwa hapo? Yeah, adhabu ziko kwamba ukipatikana ukiwa umepanda gari ambayo haina speed governor ama haina zile city belt, unashukishwa hapo, una faini, kama sio faini unapelekwa kotini. Yeah. Pengine tuachane na usafiri wa umma. Kwa sababu katika mizunguko yangu nimeona hata watu wa tuktuk, watu wa bajaji, usafiri wa wale watu tunaosema ni usafiri wa mtu mwenyewe ama mtu binafsi, kwa kimombo wanaita ni private sector. Nao pia hawakusazwa. Katika daraja la Nyali niliona kamishna mkuu wa kitengo cha trafiki bwana Justin Ipara alikuwa pale na viongozi wingi wa usalama wakithibitisha msako huu wa magari mabovu, pia msako unaoendelezwa na watu wenye tuktuk na bajaji. Pengine unalipi la kulizungumzia? Tunaweza kuambia watu wa tuktuk ni kwamba wazingatie sheria pia wao. Wasione kwamba matatu ndio wameingiliwa wakadhani wao wako mahali pazuri. Wazingatie sheria na wacomply any rules that watakuwa wamepatiwa in the near future, because you never know in future what government will say about the tuktuk sector. Kurudishwa kwa sheria za Michuki katika nchi yetu ya Kenya itafanya kazi? Yes, itafanya kazi. Na pengine nikikukata kwa haraka. Yeah. Kwa sababu najua muda hunasi na nataka nikuache, najua ni muda ya kazi sasa. Najua wewe ni katika wale. Pengine pia nikukujulishe pia Dr. Maluki haja kuwekea lakabu yake, lakini ni daktari mkubwa katika kaunti hii ya Mombasa.